بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته غر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. اليوم نشكر مجد الملك سبحانه وتعالى وقد مماليزا سورة السجدة مرجيو ياكي نا اليوم تنانزا sura mpya, Surati Al-Ahzab kwenye juzu ya 21. Surati Al-Ahzab ni sura madania iliyoshuka Madina bitifaki al-ulama, kwamba ni sura imetoka Madina, imeshukia Madina. Na sura hii ina maudhi zima ndani yake, maudhi mengi katika maisha ya Waislamu kwa ujumla na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa, kwa sababu katika sura ambazo zilizotaja sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengi yanayohusu Mtume, kama unataka kuona utukufu wa Mtume sallu ala nabi, basi mtu asome kwa makini sura hii. Kama unataka kujua utukufu wa Mtume, asome Surati Al-Hujurat. Unataka kujua utukufu wa Mtume, asome Surati Nun, mwanzo wa Surati Nun, walqalam yasturun soma wadhuha lam nashrah wallahi wasomehi, utasoma vingi na vyote vimejaa utukufu wa Mtume ndani yake. Lakini sura Al-Ahzab ni mambo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Inshallah tutaona raha wakati tunapotaja sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tujue Mtume ni nani. Muhammadun bashar, Muhammadun bashar, naam binadamu, walaysa kalbashar, lakini si kama binadamu. بل هو ياقوتة والناس كالحجر, هي كما ياقوت precious stone نواتوت كما جيوت للستوري هو محمد. نعم كويلي نزيمك ونياوي أنا سيما وانبيكم إنما أنا بشر مثلكم, مين بنا دامكم ونياه لكن لو سيمني فاني ساونا نياه يوحى إلي نشوش موحي تفوتي بين ايه ناتو انجيني كم بيه jumlisha na wahi, jumlisha na utukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu, na kazi aliopewa, heshima aliopewa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, balozi wa Mwenyezi Mungu, kwa kutekeleza mambo yake anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bashar, naam, na ndio kwa maana kuna tofauti kwamba kumpaza mtume na kumtukuza mpaka ukafikia katika uungu, hilo ndio linakuwa ghuluu katika dini, kama alivyofanya Yahudi na Nasara wamwita Uzair ibn Allah na wale wanasema Almasih ibn Allah. Kufikia stage ya uungu la binadamu, tu stage ya binadamu, utukufu unaweza kupaa katika utukufu, mpe Mtume sasa, kwa sababu wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini kufikia katika sifa za uungu la, hiyo tunaingia katika shirki tena. Kwa hivyo, ya ayuha nabi, بسم الله الرحمن الرحيم, يا أيها النبي. سورة هي قبل أن تجهز بنهاية 73 نا كويتوك سورة هي سورة الأحزاب كتوكان نهاية زيزو كويبو كذا زيزو تاجة مسألة الأحزاب كوانزية آية 20 يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يود لو أنهم بادون في الأعراب إلى آخر الآية
نعاية نفرتي بها نتاجة، ولما رأى المؤمنون الأحزاب إلى آخره. فيبو مسألة الأحزاب قبل كيزو ممزيع قوريف وبالاية اللي بفيك هذه آية ذاك ني مسألة يلو شكوا سهيمو كتك قرآن كتك سرهي نهي أحزاب بناك القبائل مكابيلا بل مبالي ومكوسانيكا kwa jitihada kubwa waliofanya Mayahudi kukusanya mpaka kufika watu 10,000 ili kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inshallah tutaelezea baadaye. Lakini al-ahzab haina maana kwamba kutaja kwa ahzab hapa ndio sura al-ahzab na kila inotajwa al-ahzab sura nyingine ni al-ahzab, la, zimetajwa sehemu nyingi kauli ahzab. Ukenda Sadi utaikuta ahzab nini imetumika, ukenda Surat Ghafir utaikuta ahzab, ukenda Surat Raj utaikuta ahzab, ukenda Surat Maryam utaikuta. Kwa hivyo, lakini zote kila moja ina jina lake, isipokuwa sura hii imeitwa ahzab kwa kuwepo kauli ahzab ndani ya sura hii. Na tukianza, alhamdulillah, tumesema sura hii imeteremka Madina, kwa hiyo mambo mengi ya Madina tutayaona yanatajwa, hasa hivyo vita vyenyewe vya Ahzab vimetokea mwaka wa 5 wa Hijri, sana baada ya Hijra. Kwa hivyo tutazungumza baadaye, lakini aya inaanza kwa wito, ya ayuhan nabii, ya ayuhan nabii, ya ayuhan nabii ittaqillah. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها النبي، أيها النبي تسمع من كتاب قوله يا أيها النبي من يزمونك أنا مويتا كبنزي شاكي أنا مويتا محمد صلى الله عليه وسلم وقول يا أيها النبي أنتم مويتا محمد صلى الله عليه وسلم نكو كلا كيتو من يزمونك كتاب كومبا كلا كيتو ما يبجينا كونسا نكو يبو كلا أنا يزالي وهويتو كجينا لك إذا أبتكو جدكانا بين عطو الجين عزيو كما فلاني إلى لك na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa naye kaitwa Muhammad, hasibu. Na Qur'ani pia imetaja Muhammad, hii imetaja sehemu nne, ana pale moja pamoja tumemtaja Ahmed tutarejea tena. Lakini ukitazama, yani katajwa kwa nabii na rasuli zaidi sehemu nyingi, na hii ni laqab, binadamu huitwa kwa jina lake Muhammad, Ahmed, Said, Juma, Abdullah, hasibu. Huitwa kwa kunya Abu al-Qasim, tumeitwa anaitwa Abu al-Qasim, baba Qasim, Abu Abdullah, Abu nani, Abu nani, azibu Abu fulani, na ummu Qasim, ummu nani, ummu nani, azibu. Kwa hivyo kunya na jina ism, halafu inafuatia ilikuwa muhimu kwa mujibu wa kazi ya mtu au maarufu wake kwa kazi, kwa jambo maalumu lilikuwa lilomtoa yeye katika listi ya watu wengine, akawa na jina lake special linaloitwa laqab, cheo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo chake ni rasul na nabii, asibu rasul na nabii, kutokana na kazi yake. Na cheo hichi bila shaka anakuwa anapewa mtu kutokana na nini, na sehemu ya nje yake, nafsi yake. Akana jikana huyu doktor kadha fulani kadha kadha, asibu. Kwa hivyo hapa Mtume sasani nabii na rasuli, na Mwenyezi Mungu anamwita ya ayuha nabii, na aya nyingine ya ayuha rasul, ewe mtume, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, ya ayuha rasul, wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas, ya ayuha rasul, ewe mtume, mjumbe tume balligh ma unzila fikish. Kwa hivyo tukirudi masala kwamba hii laqab, ukiwacha jina Muhammad na Ahmad, ukiwacha kunya Abu al-Qasim, tukikaa katika laqab, laqab ni cheo
Nani alimpa cheo hichi? Allah subhanahu wa ta'ala. Kamchagua, kamwita mtume, nabii na pia rasul. Na anapokuwa Mwenyezi Mungu anapokupa cheo, basi bila shaka kakuinua. Warafana laka dhikra, kakuinua, kakupa rifa, cheo kikubwa zaidi kuliko watu wengine wa kisturi. Kwa sababu watu wanapeana vyao wenyewe kwa wenyewe, kuna kuzidiana kidogo, lakini kuna waliozidiana wengine kuliko hawa. Lakini inapokuwa cheo hiki hakijatoka kwa watu binafsi, kwa watu wenzako, kimetoka juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka rifa, utukufu wa mtu huyu unakuwa mkubwa zaidi kuliko kiumbe chote kingine. Wa innaka ala khuluqin adhim. Al-laqab ya ayuha an-nabiy wa ayuha ar-rasul. Ar-rasul wa an-nabiy, kutokana hii amepata sharaf na heshima kutoka kwa masahaba. Lakini heshima iliyokuwa kubwa zaidi kutoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Heshima kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye aliyemchagua. Na Mwenyezi Mungu akimchagua mtu humpe yule anastahili, au sivyo? Kila mwenyewe anasema kwa Qur'ani, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Mwenye kujua kuliko yote wapi aweke ujumbe wake, ampe nani. Subhanaka ya Rabbi. Na kwa hivyo katika Qur'ani tukizaa masala ya ayuha nabii na ya ayuha rasul, katika Qur'ani kote ukitizama, Mwenyezi Mungu la tajidu khitaban, hutoona mwito wote anautaja Mwenyezi Mungu, wala nidaan, la khitab wala nidaa, wito yote aina wito, lillahi ila nabiyihi, kutoka kwa Allah kumwita mjumbe wake, mtume wake yote yule, ila kwa majina yao. Lakini huyu hujaona kwa bilafzi Muhammad au kwa lafzi ya Abul Qasim, lakini zote kwa lafzi ya nabii na rasul. Ndio taimona iko Muhammad, iko mara nne katajwa Muhammad katika Qur'an, na mara moja Ahmad. Muhammadun akitajwa, unajua kwa nini? Liikhbar anhu liyu'lam anna ar-rasul huwa ismuhu Muhammad, bas kujulishwa watu kwamba huyu mjumbe mtume jina lake Muhammad. Kwa hivyo inakwenda sambamba na kazi yake alikuwa nayo, Muhammadun rasulullah. Hasi rasulikum alladhina ma'ahu ashiddaa 'alal kufar ruhama bainahum wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Muhammad sijada illa mjumbe, ameshapita mitume kadha. Afa imata au kutila nqalabtum ala aqabikum. Hasio ukija hii katika Ahzab mbeleko, wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, hajawa Muhammad baba wa yote katika nyinyi, lakini rasulullah cheo kikubwa kuliko baba waumini wote. Lakini kikubwa zaidi rasulullah wa khatam an-nabiyyin. Na inakuja aya nyingine, wa aminu bima nuzila ala muhammadin wa huwa al-haq min rabbihim. Surat Muhammad, jina lake Surat Muhammad kaido 26. Hizi zote hizi mara nne kataja Muhammad, na zote za kwenda ambatana kazi yake ni kwamba ni rasul. Lakini kuitwa wito au kupewa amri au katazo au lolote lile, la, sio kwa jina Muhammad. Na hiyo Ahmed ulitumika nini? Wa qala Isa ibn Maryam, aliposema Isa, ya bani Israil, inni rasulullah ilaykum, mimi mjumbe wa Allah kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-Tawrat, nikisadikisha aliokuja kabla ya zamani, nikikubali yote aliokuja kabla yangu mimi katika Tawrat, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di, na nakubashirieni mtume atakayekuja baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, Ahmad wa Muhammad. Kwa hivyo utaona kwamba hata majina ya kwa jina lake hasa Muhammad na Ahmad yametajwa mara tano, baina ya mara nne na mara moja. Lakini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa amri, amrisha kadha, kataza kadha,
وأنبيه كذا كذا سير وفي كيش الجنبان قال النبي يا رسول بلغ ما أنزل إليك وفي كيش الجنبان قال شو شيوا ها وهيو وتونا كم بقى أنتم يوتي أنتم يوتي كتك أنتم هكونا أليتاجك يا أيها نهين حشمة يا وتكوف ولقيوا وكنت كتك أنتم وتونا كم بقى كما آدم يا آدم عمنا يا أيها آدم يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة ها عيسى وإذ قال الله يا عيسى ابن يا عيسى إني ابن مريم إني متوفيك ورافعك حسب يا نوح انفذ بسلام منا بركات عليك وعلى أمم ممن معك يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة ها حكونا إذا وطونا جنابتاننا ها وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا لكن يبتم استثناء عمنا يا محمد قلنا يا أيها النبي يا أيها الرسول